Mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi yani IPOA sasa imeanzisha uchunguzi dhidi ya maafisa watatu wa polisi mjini Nakuru baada ya video kuonyesha wakimpiga mtu mmoja barabarani. Aidha, maafisa hao wa polisi walimpiga mwanahabari aliyekuwa akirekodi ukatili huo. Steven Leto na taarifa kamili. Hapa ni eneo la Barnabas kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret tarehe 23 mwezi huu. Mzee huyu kwa jina Francis alikuwa akilalamika baada ya polisi huyu kudaiwa kugonga gari lake. Hebu kuja uchukue hiyo picha uone bila anagonga gari hapa. Na baada ya mabishano maji yalizidi unga. Afisa wengine wa polisi walifika hapa na ndondi zikaanza. Mpigapicha Simon Ben naye akijipata babaya. Ukiangalia kwa hiyo footage nilipiga, alirudi akakuja kwangu hivi akaigonga, akagonga nini yangu, simu yangu ikaanguka chini. Unaona ikianguka paka chini, akanigonga mangumi huku na huku na huku kwa mambavu. Sasa shirika la IPOA imetangaza kuanzisha uchunguzi dhidi ya maafisa hao na kuwapa kuwachukulia hatua iwapo watapatikana na hatia. Aidha, wanaharakati wa haki za kibinadamu nao wamekashifu vikali vitendo hivyo vya polisi. Na tungetaka hiyo mambo iweze kuchunguzwa kwa sababu inaonekana hii mambo complain imekuwa mingi sana. Hata hivyo, Inspekta wa polisi Hilary Mutiambai amepuuza video hiyo akisisitiza kuwa video hiyo haikuonyesha matukio yote, akidai kuwa Francis ndiye alianza kumpiga afisa wa polisi. Unapiga askari kwa nini? Steven Letor, Runinga ya Citizen.